Yeah. Kwamba inabidi hata watu wanaosimamia hizo inabidi wao wameokoka. Eh, hey, kwa sababu hatuwezi sisi tukaenda tukafanya mifumo kama ya kiki. Yaani unataka kutengeneza kiki ndio maskendo yasio na kichwa. Kwa tunahitaji watu ambao wameokoka na tutazifanya kwa namna ya kutunza heshima ya madhabahu na heshima ya Kristo. Kiki kwenye mziki wa gospel haitaki. Tena marufuku. Yeah. Sio tu haitaki, ni marufuku. Na mtu akipiga kiki anaishia huko huko kwenye kiki. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie kwenye upande wa gospel. Kuna wasanii wa zamani na wasanii ambao sasa hivi hapa. Hamna matabaka labda vitu kama hivyo labda kuna wasanii wa kongwe wanabaguliwa. Ukitaka kulinganisha bongo flavor na gospel hautapata matokeo. Na kwa sababu moja, sisi tu, ambaye ndiye msingi wa kazi yetu ni Yesu, si ndio? Na ukimuuliza mtu yeyote aliyeokoka upande wa pili wanaamini mziki wa bongo flavor ni nani ambaye ndiye anausimamia, utajibuje? Ndio nakuuliza wewe. Kama huko kuna Yesu, upande wa pili kuna nani? Si nani? Sisi. Okay, sasa ngoja mimi nitamuelezea Yesu wetu sisi. Maandiko yanasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na mimi nilifahamu hilo andiko, wewe si bishop. Nilifahamu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo swala la nani ni wa zamani na nani wa sasa, ukiamua kutafuta kwanza hutapata. Umewahi kupanda kwenye stage na Barnaba? Sawa. Barnaba anafanya muziki wa bongo flavor. Aliimba wimbo gani? Wimbo wa dini. Kwa nini? Sasa mimi sikujua kwa nini. Kwa nini aliamua kuimba wimbo wa dini? Anyway, ngoja nikwambie, siku hiyo ilitokea situation, ilikuwa ni event, nafikiri kwa Christmas carol. Ambapo mimi nikiwa najiandaa kupanda madhabahuni, akawa ameitwa Barnaba na sikujua anaenda kuimba kitu gani. Baadaye akaimba wimbo wangu na nikaitwa pale stejini pia. Kwa hiyo mimi nipende, kama kuna kitu ninachokitamani kwenye maisha yangu mimi ni hawa wasanii wa wote wa bongo flavor waache kuimba bongo flavor, waje waimbe gospel. Na kwa sababu ilikuwa ni event ya gospel, yani alicheza kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo wala hiyo mimi sinaga shida. Jen Miso alifanya Omoyo remix na Harmonize. Ile watu walimsema sana pale. Oh, si nini unawezekani? Kwa nini fanye mwanamuziki wa kidunia vitu kama hivyo? Binafsi najua ulikutana nayo hiyo. Nataka kujua labda jinsi ulivyoipokea. Nimekupa mfano mzuri. Tafakari tu. Ilichezwa uwanja gani? Wa ugenini wa nyumbani? Kama ilichezwa wa ugenini, basi itabidi tuendelee kuiwekea hivyo hivyo kiulizo kikubwa. Kama ilichezwa kwenye uwanja wa nyumbani, safi kabisa. Hiyo hiyo uwanja wa nyumbani, watu walileta maneno. Sasa mashabiki si ndio hivyo? Watu wa dini? Kila mtu anakuwa na mtazamo wake na uwezo kauzuia. Cha msingi tu tujiulize, ilichezwa nyumbani, ilichezwa ugenini? Kama ilichezwa nyumbani, uwanja wa nyumbani unaruhusiwa. Kujuzuleka.